Hisia mseto zinazidi kutolewa baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na Rais William Ruto kuingia kwenye mkataba wa makubaliano ya kufanya kazi pamoja. Wawili hao waliokongamana kwenye jumba la KICC jijini Nairobi waliahidi kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya. Viongozi mbalimbali kutoka eneo la Magharibi, hata hivyo, wameendelea kutoa hisia zao, wa hivi punde akiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ambaye amekashifu makubaliano hayo akisema hayana manufaa kwa mwananchi. Serikali kioja peke yake kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, hakuna mwenye kuongea. Raila ameenda kwa serikali kwenda kufanya nini huko? Sisi tulipigia Raila kura, hatujamwambia aende kwa Ruto. Tumemwambia. Yeye ruhusa alitoa wapi? Alitoa wapi ruhusa hiyo? Yeye sasa anafikiri ameenda kwa serikali, sisi tumeshipa. Matatizo yetu imekwisha kwa sababu Raila ameenda kwa serikali. Wewe baba Raila, wewe toka kwa serikali. Hao viongozi wako, hasa viongozi wetu wa Jaluo, na mimi nawaambia, na mimi naomba Mwenyezi Mungu asikie maombi ya kwamba Rais Ruto ndiye atakuwa rais wa mwisho ambaye alikuwa memba wa chama cha KANU. Akiondoka mambo ya KANU tunazika na kufukuza kabisa ili Kenya ipone. Tunaelewana? Kama kuna mtu mwingine alikuwa ndani ya chama cha KANU, ujue mambo yenu yanakuja 2027. Tumeelewana watu wangu? Nyinyi watu mko tayari ama mko tayari? Sasa mimi nikiongea hivi, sasa Raila huyu, Raila sisi tunapenda yeye. Lakini Raila alifanya kazi na Moi, si ndio? Amefanya kazi na Kibaki kwa serikali ndani. Amefanya kazi na Uhuru. Sasa hizi tena ameenda kufanya kazi na Ruto bwana. Sasa hii mambo yote, kina Matiba walikufia, kina Muliro wakakufa, kina Omalo wakakufa kitafuta mambo ya vyama vingi. Ilikuwa ni kuanza kubehave namna hii kweli? Kwa upande wake, mbunge wa Mumias East Peter Selasia anadai kwa makubaliano ya serikali na uongozi wa ODM haujawapa nafasi viongozi kutoka eneo la Magharibi, akisema kuwa viongozi wa eneo hilo wamepuuzwa kwenye nyadhifa muhimu serikalini. Watu wetu wamekuwa kiitishwa kwa meza wakigawana viti, wala ambao walikuwa wanatupwa nje na wakinapita Selasia hapa wamenifanya maneno. ODM wakanitoa kwa viti, wakaacha krediti masao walioachiwa hao wako ndani. Lakini sisi tuko pale na tumesema hatutashtushwa. Nimeona saa hii amekuwa pale kule mwanzoni, anasema ati ya kwamba anataka ati kupigana ndani ya serikali kuleta mabadiliko. Huyo ODM ule mwenye handshake order, yani kila wakati ni handshake, na anatesa watoto wenyewe. Mimi nashangaa, nasema ati sasa tunataka tuweke, ati sasa tubadilishe nchi ya Kenya tukiwa ndani ya serikali. Na mimi nataka nimuulize wewe, wakati ulichaguliwa na wakati ulianguka kura, ama sijui kuanguka ama uliibiwa sijui, ulikuwa 2017 ukaenda handshake, mambo ya reforms ukakula ukanyamaza. You never talked about those reforms until sasa serikali ya Ruto imekuja. Sasa unaingia tena unataka kusema ya kwamba unataka kutengeneza pale. Wakati wameingia katika mambo ya mazungumzo, wakachukua wale watu kina Oparanya walikuwa pale. Wakina Oparanya walikuwa finance planning minister, walikuwa hata wameambiwa finance minister. Wakati sasa wanapata nafasi kupitia kwa Gen Z, wanakuja anachukua nominated, just a mere nominated MP, na akawekwa treasurer. Na Oparanya mwenyewe alikuwa anaambia anafukuza yeye, anaweka kwa fuliza huko. Anachukua budget amepeleka huko. Sisi kwa hata watu wetu wa kutoka huko wa Uluyani hakuna. Na anabagaina anasema sisi tuko ni kama watu wako wa kutumika na kwenda. Ndio tumesema mara hii lazima tutembee pamoja. Na tutaki kusikia kitu inaitwa ODM in entire Western Kenya kabisa. Mimi nataka niulize ndugu yangu Mheshimiwa Didmas Baraza, wewe unajua unatembea humu wewe rafiki yangu. Unatembea ukitafuta kiti chako. Tafuta kiti chako. Lakini wachana na YouTube kabisa.
Haya yanajiri huko mbunge wa Butere Tinde Mwale ambaye alichaguliwa hivi majuzi kama mwenyekiti wa kamati ya hesabu za umma akikashifu wanaokosoa makubaliano kati ya Rais Ruto na Odinga. Hiyo kiti nimepewa kwa bunge, ni wewe ndio umefanya nikapewa kiti, kwa sababu kama ungenipigia kura mimi singeingia hata kwa geti ya parliament ndio wajue nimefika ndio nisimame hiyo kiti ndio nipate. Lakini hiyo kiti ni yako, ya Public Accounts Committee Chairman, ni ya wananchi hapa, na sisi tutashirikiana pamoja. Tutaitumia kuendeleza Butere na pia kuendeleza Kakamega na kuendeleza Kenya kwa ujumla, kupata ya kwamba pesa ya ambayo iko appropriated by the budget inatumika vile ipasavyo. We take the country down, I think another 2 years or 1 year. Alafu baada ya hiyo tunakuja tunakaa tuzungumze, tunakubaliana tena. We create a government of national unity. We create a government of, give them names. Broad based. Give them names. Next time sijui itakuwa inaitwa aje. We had nusu mkate. Why? Why are we even going into the elections? For what purpose? We inconvenience so many people. Kuna watu wamepigania hiyo serikali kutafuta, waka resign kwa kazi zao, wakachukua nafasi ya waziri, wakachukua nafasi ya PS, amechukua malon, anakaa kwa ofisi miaka 2 nyumbani kwa sababu ya muungano. Talks. We are destroying people's lives. Na baadhi ya wananchi walionekana kutofurahishwa na uhusiano huu mpya kati ya Odinga na Ruto. Mimi nimeshangaa serikali yetu jinsi ambavyo wamerudi pamoja na wakasalamiana. Mwananchi wa kawaida sisi tunaona ni kwamba ndio wanaenda kunyanyasa, maana wamesalamiana, na wanaposalamiana hivyo kumaanisha kwamba atakula kitu kimoja na mwananchi hatapata. Sasa kitu yenye sisi tunaomba, hao watu wametupanga na sisi hata tumechoka. Wangewaachana na hayo maneno kwanza, wape kipao mbele maisha ya binadamu, haswa SHA. Watengeneze kitengo cha SHA. Wakishamaliza kitengo cha SHA, waona sisi wanafunzi wanafukuzwa kila mara. Wametoa help loan shuleni. Haswa mimi niko na mtoto anatakana aende university. Nimeshindikana sababu hakuna help loan huko shuleni. Mambo ya SHA sisi walisema kwamba tunapo register kwamba unaenda hospitali unatibiwa. Wakati tunaenda kuregister hiyo SHA, saa hii ukienda hospitali wanakuambia lipa tu pesa. Alafu tuko na familia inafaa tuongeze kwa hiyo SHA. President wetu saa hii amefunga, uwezi chukua familia yako uongeze kwa SHA kama wewe ndiye mkubwa wa hiyo SHA unailipia. President, tunaomba wewe, kuna vitu vingi ambao ulituambia na ukatuahidi manifesto yako. Na saa hii sisi kama vijana, kwa wasee, kwa wamama wako wanalia.